wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo burudani. Hapa ndio nyumbani. Sabona, siku ya leo tunafahamu ni siku ambayo Namungo walikuwepo na mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, na kipindi cha kwanza au dakika 45 za kipindi cha kwanza Dar es Salaam Young Africans waliongoza bao moja ambalo lilifungwa na Yannick Bangala. Lakini pia tumeona dakika za 45 za kipindi cha pili Dar es Salaam Young Africans wao wameza kufanya mambo makubwa sana sana. TK Master anafunga bao la pili. Mineza nikasema hili ni jambo la heli na ni jambo zuri sana sana Dar es Salaam Young Africans. Japo kulikuwepo kuna maneno mengi sana ambao watu wakisema mchezo leo utakuwepo ni mchezo ambao mgumu sana kwa Dar es Salaam Young Africans. Lakini tumona umekuwa ni mchezo ambao Dar es Salaam Young Africans wao wameonyesha performance kubwa sana. Mimi nikumbushe tu kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu pendo kabisa ya Bongo Extra TV, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama kengele utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Asante sana.